Ati maisha. unasema kwa nini uwezi kubali ni yowe sister yako? Unasema wacha sister yangu aolewe na mtu ambaye najua. Kwa nini unijui? Ah, wewe ni mlevi. Ati? Wewe ni mlevi chakari. Wewe ni mlevi. Sasa sasa naona ukiwa bread maker. Andilikiwa? Wewe ulevi yako inaweza fanya ukue bread maker. Sasa akuwe ndio anaingia. Yeye ndio bread winner. Anakuja saa ngapi hivi? 6:30. Na mimi anaingia 8. Eh. Wewe unaingia 6:30. Eh. Na sisi taka wewe rafiki yangu ufike mahali ukue bread maker. Ni kweli umia. Utaumia sana.